Kwani hii nchi nayo iko maneno gani? Hii maneno imekuwa ngumu. Mara kule, mara huku. Eh? Mimi I think ile maneno mimi naonelea ni niende nionane na huyu mzee. Eh? Niende nionane na huyu mzee. Hata kama tuliko sana, mimi najua ule mzee anaweza kunisaidia ni huyu Atoli. Hii maneno inanipeleka mbaya sana. Hmm? Just enjoying life, eh? Ah! Na huyu mgeni mgani huyu asubuhi huyu? Who is this? Looks familiar. Mzee Wanyororo. His Excellency the President. Long time, my friend. Umekuja hata bila security. Namna gani? How are you? Mimi niko salama. Umekuja umetafuta hadi kwangu ushago. Lakini, my friend, ninateseka. Unateseka ni nani? You are the President, unateseka. Ninasononeka. Kwa nini? Kwa nini? What's going on? Mimi hata ukiniangalia hivi, my friend, mimi ni mtu hata kilo nimepoteza. Kwa nini? You are in power. You are in power. Nini na kusumu? Power, my friend, lakini kitu ni ngumu. Kitu gani? Tunaelewana? Kitu ni ngumu, inanipeleka huku kule. Hata nifanye nini? Kitu watu gani? Watu wanipendi. Hii kitu ya urice. Hiyo kitu ni ngumu, my friend. Oh, lukuna, let me tell you something, His Excellency Ruto. Nilikuambia, kuendesha hiji, si kama kuendesha poultry farm. Hii siyo shamba ya kuku, this is a poultry farm. Sasa ni very different. Sasa wewe. Shida iko wapi? Mimi nimekuja kukuelezea shida zangu. Yes. Wewe umeanza maneno mengine ambayo hata haina mwelekeo. Okay, sipapone. Sasa maneno ya kuku umetoa wapi kwa hii story na unaona ni story inafanya mtu. Lazima nikuchekele. Lazima nikuchekele. Wacha kunichekelea. Okay, shida iko wapi specifically? Wewe unaona ile mambo inaendelea. Tangu nichukue kiti mambo sijui huko, kiangazi ni mingi, watu wanasijui wananyongwa wapi, sijui waneno hiko wapi. Na simuombe State House. Simuombe State House na Gashako na Dorcas na Rachel. Sasa, hiyo tumejaribu. Tulifika State House, tuka sanitize. Kusanitize, hiyo mambo bado inaendelea. Sasa hata mimi nashindwa, my friend, kwani hii kiti inakuanga namna gani? Mambo ya kiangazi wachana na what else? Wewe unaona vile watu wananyongwa Nairobi? Nairobi? Eh. Sinema hasla wako kazi. Hustlers are at work. Sinema kazi ni kazi. Wacha nikwambia Atoli, hata kama tulisema unajua kazi mtaani mlitoka. Na vijana lazima wapate ikunga. Tulisema kazi ni kazi, lakini kazi ya kunyonga, ya kunyongwa, hiyo my friend hiyo hatuwezi kukubali. Wacha watu wanyongwe kidogo, watu wanunue. Hata mtu akinyongwa simu, hiyo rushia ata create employment kwa wale ambao watu wanauza simu. Hapana. Wewe unielewi. Wewe una kulu. Sasa unataka aje. Nini ingini inakusumbua? Unajua ndio nilikutusi. Na tulikuwa tunatusiana. Yes. Lakini sasa, hii maneno mimi, my friend, wewe jua vile utanisaidia. Mimi tusipeleka. Sasa, unalalamika sahi. Na hata baba ajaza opposition. Sasa. Baba ajaza opposition. Sasa hiyo ni maneno gani? Baba akianza opposition, wazi utakimbia inji wewe. Hapana, siwezi, lakini sasa unajua wewe ni rafiki yangu. Yes. Sasa mimi nataka hiyo usaidizi. Sasa wewe unibariki, uniambie mambo hiyo namna gani, uniadvise, unajua wewe ni mzee. Nikubariki jiani. Uniadvise, uniambie maneno inayapelekwa namna hii, namna hii, namna hii, namna ile pale, unapeleka namna hii, ukipeleka namna ile sana itaharibika. Shida ambayo inasumbua hii inji, I know you are the president. You won. Hiyo ni ukweli. And I've been supporting you. I've never disappointed. Nilisema nitafanya kazi na serikali ambayo iko true or false. Ni kweli. Si nakusupport hata kwa mambo ya NSSF increment. Si nimekusupport. Wewe hiyo maneno imekuja. Lakini shida ni kuna wakati ambao ulitusi mimi kwa campaign, umekuwa ukitusi kama unitusi baba ambaye ni rika ya baba yako, draw or false. Ni kweli, lakini kwani kusema mtu ni mzee ni makosa? Makosa iko wapi? Tulisema ni mganga. Wewe nabuka niita mti ya Nyororo. Wewe wachana na baraka, huwezi pata hata ya kuongoza hivi ukiwa hivyo. Wewe wachana na hiyo maneno. But you are like my son.
So you need parental blessings from me. Nini namna hiyo tujue vile tutaendesha hii maneno. Yeah, pia mimi tunajua kukiharibika hata wewe utaharibikiwa. True or false? Yeah, very true. Yes. Kwa hivyo unataka baraka. Mimi nataka na unajua hata iko ile maneno mengine. Maneno gani? Si wewe ulikuwa summoned? Nilikuwa summoned kwa nini? AICC inaitwa aje hii? Anti-corruption. Na case, si ndio? Susu, before pia mimi niachilia baraka, sanitize mimi pia. Hapo watu wengi. Sikashangwa aliondolewa kesi. Hapo itakuwa ngumu lakini tutaona hiyo maneno. Utanisanitize. Wewe unajua vile kuko? Ndio. Yeah. Sikashangwa ilipotea, kesi ipotee. Tutajua vile. Hii kesi zangu zipotee tutafanya. Tutajua vile tutafanya. So niachilia baraka. Niachilia baraka uongoze nje hautaona. Hiyo ndio kitu mimi nataka. Toa kofia. Siwezi kutoa kofia my friend. Okay, sawa. Wewe wekelea mkono hapo ufanye ile kitu. Nakuja mbele kama mzee wa inji. Ongo angalia kuna ngeta kwa inji. Rais akiongoza. Angalia vijana wameingia kwa wizi. Angalia kuna mvua. GMO zimekuja. Kuko na shida Kenya sana, mara maandamano hapa. Nataka kuajilia baraka. Hapo sasa. Mahali ambapo labda walitusiana na mzee wa inji kama mimi. Akaongea mbaya kwa wazee. Naachilia baraka na hiyo kitu ninavunja. Amen. Ninavunja. Hapo sasa. Enda ongoza inji mzuri. Basi. From today you are going to see a better country. Utaongoza inji vizuri. Bei ya chakula itashuka. Bas. Ukraine itaisha. Kweli. Kenyans will love you. Opposition na utaona. Yes. Baba atakupenda. Yes. Utapendwa na opposition. Bas. Na achilia baraka. Go and lead the country. Hapo ni kweli. You are blessed. Weka maneno ya kukopa. Kukopa pale. Bariki hiyo. Tusikope tena. Wasikope vile walisema. Bas. Wasikope. Pesa zipatikane kwa inji. Amen. Chakula ipatikane kwa inji. Bas. Thank you. Ndio maana wewe ni my friend. Kuanzia leo. Inji haita kushida. Inji haita nishida. Wakenya watakupenda. Wakenya watanipenda. Opposition watanipenda. Hata familia yako itabarikiwa. Hata familia yangu itabarikiwa. Asante sana. Karibu sana. Lakini kesi yangu hili iko kwa anti-corruption sanitize. Hiyo pia ni baraka ama sawa, ni kuomba unaomba. In exchange. Sawa. Hiyo tutajua. Aya, sasa suende kwa salama. Waja hiyo, sawa. Let me tell you, waja hata nimesikia kitu imeshuka. Nimesikia nimepata nguvu mpya. Bas. From today. Eh, mimi nimeandoa ile kasi. Even there is any kasi ambao ulituhusu mtu kwa campaign, especially wazee. Sawa. Nashukuru. Go and be blessed. Na mzee na uendelee kuzeeka kabisa, uendelee kutubariki. Sawa. Na maana hiyo? Na mambo ya ku extend presidential term. Hiyo ni dawata. Uajane na hiyo maneno sasa. Lakini mimi siwezi acha ya court. Hiyo wewe tutajua. Wewe si ulisema una resign. Lakini ni resign wapi? I'm still young. Inawezekana wewe si bado ni kijana bado. I'm still young. Bas. Yes. Thank you so much. Barikiwa. Acha unajua nimeambia bodyguard abaki pale asisikie ile maneno tunasema. Sawa. Si namna hiyo. Si umekujia baraka. Nashukuru. Sawa. Asante sana. Kenya will be safe in your hands now. Thank you my friend. Kenya will be well under Kenya kwanza. Alafu usalimie mama sana. Yeah? Usalimie mama sana. Wewe wachana na mama na my sweetheart wewe. Unajua hako pande yangu. Yeah? Unajua hako pande yangu. Ukitaka nisalimie bibi yangu, send your wife. Hapana. Usalimie, sio wewe usalimie bibi yangu. Hawajuani. Chance sana. Chance. Allah.